Unajua hii anga, unajua hapa kitengana haya, niangalie, niangalie mama, niangalie kitu hiki. Unaona nichomanga mimi? Na kuchomanga choma sana wewe mimi. Haya, twende basi, twende, twende hapo. Usepeni, ninakukamata tupande kwa hiyo juu, juu ya hiyo mawe, juu ya hiyo mawe. Wewe roho ya kishetani unakaa kwenye hiyo mawe, hapo juu ya hiyo mawe. Hayo mawe ninachukua nyundo, ninachukua nyundo, ninakugonga na kugonga mara tatu, ya kwanza pa, ya pili pa, ya tatu ndio ya mwisho, ndio hiyo zote akiongea najua kama nikijaruo tunaenda hiyo. Kuja hapa mami. Wewe ni mungu. Bali ya sister, bali yako. Sema Bwana Yesu. Naja kwako. Samehe dhambi. Na makosa yangu. Kuanzia leo. Kila madhabahu. Na kuvunja ndoa. Na kuvunja ndoa. Na kutokolewa. Imevunjwa. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwezi mpya. Mwezi mpya. Siku mpya. Siku mpya imekuja kwangu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kuniweka huru. Niponye mwili, na roho. Kuanzia leo. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Nimeomba na kuamini. Amina. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya dada. Asante kwa wema wako na nguvu zako. Asante kwa yale mambo ambayo umekutendea. Asante kwa maisha mapya kuanzia leo. Umebarikiwa, tunakubariki. In the name of Jesus. Kila mara.